Hello City, habari Tanzania. Karibu mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unatutizama kwa wakati huu, wakati mzuri. Tunakuletea kipindi cha Hello City. Wakati huu tunakuletea uchambuzi wa magazeti, vile vichwa ambavyo vimebamba katika kurasa za mbele na za nyuma. Karibu sana mtazamaji. Mimi ni Beatrice Chanange, lakini niko na Sara na Varana tukihakikisha tunakuletea zile habari mbalimbali ambazo zimejiri katika magazeti tulionayo. Habari za asubuhi Sara. Salama, habari yako? Kwema kabisa. Kwema. Tunaanzia wapi leo? Gazeti la Mwananchi leo tarehe 15 Februari 2023, habari kubwa kabisa nasema mageuzi ya umeme fursa tele kiuchumi. Rais Samia anaonyesha katika habari picha pale, lakini polisi mbaroni kaji wa mwanandugu anadaiwa alitekwa kipindi cha nyuma, polisi wanahusishwa katika madai hayo. Lakini tunahitaji mifumo imara, sio mtu imara. Habari hiyo napata kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Lakini polisi yawafungia kazi panyarodi sita watiwa mbaroni Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa tatu. Panyarodi wamesumbua sana jiji la Dar es Salaam kwa maeneo mengi, alafu wamekuwa wakiwadhuru wananchi. Yani wanatumia mapanga, yani uhalifu wanaofanya ni tofauti kabisa na kitu ambacho unakuta wanakihitaji kwa huyo mtu. Kabisa, sana sana ni kama kiu yao kubwa ni kuwadhuru watu. Kwa sababu wengine wamekatokato mapanga, walikuwa wamepelekwa mahospitalini, lakini ndugu na jamaa wa ndugu waliohudhurika wengi wamecharuka, wamekuwa wakilalamika sana kupitia vyombo vya habari kuhusu panyarodi. Yeah, lakini nafikiri taarifa hizi zimepelekwa sehemu husika na sasa jeshi la polisi limeweka kambi karibia kila sehemu ya Dar es Salaam, kwa hiyo msako unaendelea, wanakamatwa kuendelea kuwekwa chini ya ulinzi. Naona hao wengine sita wameshakamatwa huko jijini Dar es Salaam. Hao watawataja wenzao. Watatumika kama fimbo ya wenzao. Kabisa kabisa. Habari nyingine hapa inasema Rais Samia aanza na pindi chana Mchengerwa, habari hiyo unapata katika ukurasa wa tatu gazeti la Mwananchi. Naam. Mimi ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele hapa anasema Samia acharuka fitina za Tenda, azitaja PCCB, PPRA kutumika kufanikisha mchongo, habari zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine hapa inasema watendaji wakata nao wanyoshewa kidole kwa uovu. Ni kuhusiana na nini? Fuatilia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa tatu utakutana na habari kwa undani. Asakwa kashfa ya kubaka kumuua mke wa mwenyekiti, habari zaidi ni katika ukurasa wa saba. Hii nayo ni habari ambayo imeshika hatamu kwenye vyombo mbalimbali vya kijamii, ambapo kijana huyo alikuwa amesitiriwa katika nyumba ya mwenyekiti. Lakini baada ya muda akafanya tukio la kufanya ubakaji, alimbaka mke wake, mke wa mwenyekiti. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalalamika sana, walizungumza mengi, kila mmoja alikuja na hoja zake. Lakini mpaka sasa tuachie jeshi la polisi kwa sababu tayari liko kwenye msako wa kumkamata huyo kijana ili aweze kuchukuliwa hatua na zaidi. Na hiyo inakuwa kama somo kwamba ukiwa unamstiri mtu uangalie, yani upate taarifa zake kwanza kabla ya kumstiri huyo mtu, kwa sababu hujui kwamba nyuma yake ni mtu wa namna gani. Inabidi wakati mwingine watu wafanye upelelezi kidogo pale unapoamua kujitoa kumsaidia mtu. Ndivyo ambavyo nimehitimisha katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa za mbele kabisa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari picha pale inamuonyesha Rais Samia akishusha nyundo, ashtukia mbinu chafu na zinazotumika kuchelewesha miradi, awapa rungu viongozi mamlaka ya udhibiti, atoa maelekezo mapya vibali ajira za muda. Tembo wanaosumbua wananchi wadhibitiwa, habari hiyo unapata katika ukurasa wa pili. Lakini vigogo Temeke ngoma nzito mahakamani Dar es Salaam, habari hiyo unapata katika ukurasa wa nne. Makala maalumu pale katika gazeti la Majira nasema tume ya Rais Samia iaone haya ndani ya mahakama, makala hiyo unapata katika ukurasa wa 12. Lakini Biteko mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa wafikia 9.7%. Undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 5. Kijana adaiwa kumbaka mama aliyempa hifadhi na kumuua, undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini baraza la uwezeshaji laonya kuhusu mikopo, habari katika ukurasa wa 2. Wadau na serikali wa maendeleo wateta Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 4.
Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma hapa naangazia habari za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Rais Samia zitaka Simba Yanga kufanya kweli kimataifa, atoa motisha ya milioni 5 kila goli watakalofunga. Nafikiri imekuwa ni hamasa kwa timu zenyewe lakini pia kwa wale mashabiki wa timu. Lakini inapata yani inawapa nguvu wale wachezaji. Milioni 5 sio mchezo. Kila goli milioni 5. Kila goli milioni 5. Nafikiri watakisha wanafanya vizuri zaidi kwa ajili ya kupata hela hii kwa sababu itawasaidia kukua katika timu zao. Habari nyingine inasema kauli ya rais ya wapa mzuka Simba kuiua Raja. Hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Majira kwa upande wa michezo. Kwako. Gazeti la Uhuru kwa Daima habari kubwa pale inasema nondo 6 za Dr. Samia. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Lakini mchengero wa maliasili Dr. Pindi michezo, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Mwinyi balozi wa Sweden wajadili fursa za uchumi Zanzibari, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu atangaza kiama wa badhirifu AMCOS Songwe, undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Lakini rungu la Dr. Mpango maofisa wanaonyanyasa wananchi inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini mtoto akutwa hai chini ya kifusi baada ya siku 5, undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 7. Mbagala Tegeta Kigamboni kufikia usafiri wa treni, habari katika ukurasa wa 9. Lakini ashuhudia utiaji saini mikakati ya umeme, habari hiyo unapata katika kurasa za ndani gazeti la Uhuru kweli daima. Naam, asante. Mimi nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ambapo hapa anasema Samia awambogo rushwa miradi ya umeme. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini naona vichwa vingine vidogo vidogo kwa pembeni hapa, anasema Mpango awapasha watendaji wanaojifanya miungu watu. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Serikali yapongezwa kuimarisha usalama Mirerani. Habari zaidi fuatilia katika ukurasa wa 20 gazeti la Habari Leo. Lakini nakutana habari nyingine hapa inasema bwawa la Nyerere kufua umeme kwa majaribio mwakani mwaka 2024. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Taasisi za umma za daiwa bilioni 60 kodi ya ardhi. Fuatilia habari hii ili uweze kujua kwa undani katika ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Lakini serikali yaeleza sababu kujenga SGR Mwanza na Kigoma. Balozi Chana apelekwa michezo mchengerwa utalii. Hizi ni habari ambazo zimejiri katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Nikigeuka katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Habari Leo, hapa ni michezo na burudani. Anasema Samia azinogesha Simba na Yanga. Habari hii imeweza kujirudia tena huko katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia Nabi Mazembe inafungika. Kwa namna gani? Fuatilia gazeti hili ili uweze kujua habari hii kwa undani zaidi. Lakini kwa upande wa burudani hapa naona habari inasema Dimples afurahia mauzo ya album. Huyu ni mwanamuziki wa Tanzania Ummy Dimpoz. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo michezo, utakutana na habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge, habari kubwa pale inasema miradi ya shilingi trilioni 1.9 kugusa sekta za kilimo, maji na afya. Ni miradi ya umeme itakayofikia maeneo 336 ya uzalishaji mali vitongoji na vituo vya afya na maeneo yenye vyanzo vya maji. Lakini Dr. Samia ameshuhudia utiaji saini wa mikataba 26 ya kuimarisha gridi ya taifa na kusambaza umeme vijijini. Amewataka wakandarasi wazawa walioshinda zabuni kuhakikisha wanafanya kazi na zenye ubora na ufanisi. Habari picha inamuonyesha pale. Shiuma sasa amwangukia CPA Makala. Habari hiyo unapata kurasa za ndani gazeti la Wamachinga. Mipango akabidhi magari 54 TARURA na pikipiki 916 kwa watendaji kata. Habari hiyo unapata katika kurasa za ndani gazeti la Wamachinga. Rais Mwinyi ateta na wakuu wa idara za Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Mwakibete aitaka bodi ya MSL kuhakikisha miradi iliyopo chini inakamilika kwa wakati. Gazeti la Wamachinga hiyo kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma gazeti la Wamachinga,
Habari kubwa pale nasema Robertino ampa mzigo beleke mechi ya Raja Casablanca. Rais Samia kununua kila goli kwa shilingi milioni 5 mechi za kimataifa Simba na Yanga. Hamasa hizo zinatolewa kwa wachezaji hao. Ujio wa TP Mazembe Nabi awachomoa mastaki kosini, tutashuhudia mechi hiyo itakayochezwa kati ya TP Mazembe na Yanga Sports Club. Okay, ninalo gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa katika ukurasa wa mbele anasema mabadiliko maliasili na utalii. Ehe, huku vichwa vidogo vidogo hapa akisema PDF la Rais Dr. Samia kwa mawaziri laanza kuachiwa mdogo mdogo, lakini Mchengerwa achukua nafasi ya Dr. Chana uwaziri, huku Dr. Abbas akibadilishana ofisi na Profesa Sedoyeka katibu mkuu. Aha, Saidi Yakubu katibu mkuu mpya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Habari zaidi kuhusiana na haya ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine nasema wakandarasi wapewa unyokali. Unyokali ni kuhusiana na nini hasa? Anasema Rais Dr. Samia awataka kuwa waaminifu, wabunifu, wa kufuata makubaliano yaliyofikiwa katika mikataba mbalimbali ambayo waliweza kuisign. Habari nyingine inasema Dr. Mpango awaonya watendaji kata kuacha uonevu. Ni kuhusiana na nini zaidi? Fuatilia katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini TRA yasisitiza tiketi mtandao kwa wasafiri. Lakini Amcos Mbos kuchunguzwa Majaliwa. Habari hizi zifuatilie kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari, ukurasa wa mbele. Nikigeukia katika ukurasa wa nyuma hapa naangazia habari za michezo na burudani, ambapo habari kubwa inasema Simba Yanga mshindo wenyewe. Rais Samia ahidi kununua bao 1,500,000 kwa Mkapa. Ni habari hizi katika upande wa michezo ambazo zimeweza kushika hatamu karibia kila gazeti. Lakini Saido apewa rungu kuiua Raja siku ya Jumamosi. Huku kocha Singida Big Stars kufanyia kazi makosa. Ni makosa gani? Fuatilia gazeti hili ili uweze kujionea kwa undani zaidi. Katika upande wa burudani hapa ni John McKenna afunguka mengi kuhusu Aka. Huyu ni mwanamuziki wa Tanzania, ameweza kuyaongelea hayo. Fuatilia gazeti hili la Jamvi la Habari uweze kujionea mengi yaliyojiri. Na kamata gazeti la Raia Mwema wanasema muungano ni kitendo. Habari kubwa pale nasema panga lingine, Rais Samia afanya mabadiliko madogo, Mchengerwa aenda maliasili, lakini Pindi Chana utamaduni mkeka mwingine waje. Manaibu waziri mguu mmoja ndani mwingine nje. Habari hizo unapata katika kurasa ya pili gazeti hili la Raia Mwema. Rais Samia watia ndimu Simba na Yanga, ahidi kununua kila bao kwa shilingi milioni 5. Habari hizo unapata katika kurasa watatu. PhD za mchongo ni ujambazi, Dr. Mpango na Dr. Mushi. Lakini Profesa Mwandoya Kironge mkumbo wa tema nyongo, habari hiyo napata katika ukurasa wa 4. Aliyengolewa umea Moshi afunguka, afunguka nini? Habari katika ukurasa wa 9. Nikitimisha na gazeti la Raia Mwema michezo, wanasema NMB yaipa GWTZ vifaa vya milioni 13. Vifaa gani hivyo? Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 19. Lakini Simba Yanga warekebishe haya, habari hiyo unapata kwa undani kabisa katika gazeti la Raia Mwema leo tarehe 15 Februari 2023. Naam, ndivyo ambavyo tumehitimisha uchambuzi wa magazeti katika kipindi hiki cha Hello City hapa Lumen TV. Lakini usiache kufuatilia kipindi hiki mara zote, kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi tunakuletea uchambuzi wa magazeti mida ya asubuhi.